Vyama vya walimu vinatishia kususia usimamizi wa mitihani ya kitaifa ya mwaka huu iwapo serikali haitalipa mabilioni ya fedha wanazodai walimu waliosimamia mtihani wa KCSE wa mwaka 2025. Huku ikiwa imesalia miezi minne kabla ya msimu ya mitihani kuanza, mzozo huu umeibua upya hofu kuhusu ukosefu wa fedha katika baraza la mitihani nchini, ucheleweshwaji wa malipo na kile ambacho vyama hivyo vinasema ni malipo duni kwa wasimamizi wa mitihani. Miezi 9 baada ya kusimamia mitihani ya kitaifa ya mwaka 2025, maelfu ya walimu waliokuwa wasimamizi wa vyumba vya mitihani, wasimamizi wakuu na wasimamizi wa vituo vya mitihani bado hawajalipwa marupurupu yao. Ucheleweshwaji huu sasa umeibua mvutano mkubwa, huku KUPPET na KNUT zikionya kuwa wanachama wao hawatashiriki usimamizi wa mitihani ya mwaka huu hadi malipo yote yakamilishwe. Our teachers, some of them have really expressed misgivings about taking part in this. And in fact, now the majority of them are threatening that they will not participate in this exam administration, which a position that we really agree with. Ingawa Wizara ya Elimu hivi karibuni ilitoa shilingi bilioni 1.5 kwa ajili ya kulipa walimu waliosimamia mitihani ya mwaka 2025, fedha hizo bado hazitoshi. Vyanzo vya ndani vya KNEC vinaeleza kuwa baraza hilo linahitaji angalau shilingi bilioni 4 ili kufidia deni lote la marupurupu yaliyosalia. KUPPET inalaumu serikali kwa kutenga mgao kidogo wa fedha, ikisema upungufu huo wa bajeti umefanya KNEC ishindwe kutekeleza wajibu wake wa kuwalipa walimu kwa wakati. Kucheleweshwa kwa malipo, vyama vya walimu pia vinapinga kiwango kidogo cha posho wanazolipwa kwa kazi hiyo yenye majukumu makubwa. Hadi mwaka 2024, msimamizi wa chumba cha mtihani akilipwa takribani shilingi 400 kwa siku, msimamizi mkuu shilingi 450, huku msimamizi wa kituo akipokea shilingi 500. Mwaka 2025, KNEC iliongeza viwango hivyo kwa shilingi 50 pekee, na hivyo kufanya malipo kuwa shilingi 450, 500 na 550 kwa siku mtawaliwa. Most of these examinations are being managed with the kind of monies which are not even given to construction workers. Construction workers leave the site with not less than 1,000 shillings a day. Huku ikiwa imesalia miezi minne kabla ya kuanza kwa mitihani ya kitaifa, shinikizo linaendelea kuongezeka kwa Wizara ya Elimu kulipa marupurupu yote ambayo walimu wanadaiwa. Wakati huo, macho yote sasa yanaelekezwa kwa serikali kuona iwapo itapitia upya viwango vya malipo kwa wasimamizi wa mitihani kufuatia wito unaozidi kuongezeka wa kuboresha maslahi yao. Anne Musunguki. Huenda afisa wa kitengo cha usimamizi